mwaka ujao Desemba nitarudi hapa na nimuulize nilisema nini wakati nilikuwa hapa. Mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi, zaidi ya miaka 20. Nikisema naona ile mwanya iko hapa ni hii, itakuwa hiyo. Saa hii hata mimi nilikuwa nataka kusema nataka kuwa rais wa nchi hii. Kwa sababu hii miaka yote nimekuwa kwa siasa, nimepata ujuzi wa kutosha. Lakini nimeona baba yangu Raila hako pale. Aliposema nataka nikasema sawa, mimi nitaenda na yeye. Ni kwa hivyo saa hii wacha nimwambie watu wangu, Raila atakuwa fifth president of the Republic of Kenya. Na sitaki nyinyi mubaki nyuma watu wa Bungoma. Kakamega tutaamua, kule Busia tumeamua, Vihiga naona wanapambaika, lakini matepeni ni ndio wengi kule.